kwamba msemaji wa serikali Isaac Mwaura leo hii akizungumza katika chumba cha Nyayo amesema kuwa mvua kubwa inayonyesha imeathiri kaunti 31 na kusababisha vifo vya watu 257, kuathiri pia watu na kusababisha vifo vya watu 257 na kuathiri watu 293,661 na nyumba 54,837 kuharibiwa. Miundo msingi pia imepata pigo kubwa, madhara makubwa yakishuhudiwa kwenye barabara na reli zisizopitika, ukarabati ukitarajiwa kufanyika hadi mwisho wa Mei. Huduma za afya pia hazijasazwa, vituo 61 vya afya vikiwa vimeathirika katika kaunti 11, huku serikali ikitekeleza mpango wa kudhibiti maradhi ambayo yanaambukizwa na maji haswa mlipuko wa kipindupindu. Mwaura alitilia mkazo kuwa serikali inakusanya takriban bilioni 4 kusaidia katika juhudi za kurejesha usawa na kutoa msaada kwa waathiriwa, kama ahadi ya serikali kulinda maisha na mali ya Wakenya wote.